Tuliza moyo wako. Tuliza, tuliza moyo. Kubali mapungufu yako. Kubali kuna vitu wewe huna. Macho ni kuona na mara nyingi macho yanaona vitu vya watu. Macho yajaku tazama vitu vyako. Na ndio maana unaweza ukaona mwanamke wa mfanyakazi wako ni mzuri sana kuliko wa kwako. Sifa ya macho kuona, yani kutazama kinachoonekana, ila sio kila unachokiona. Unazani kupata inawezekana. Nyumbani kuna mafichana, njiani utaona wengi wasichana. Bora kuishia kutazama kuliko kujifanya unaweza sana. Siri ya maisha yako ipo kwa Muumba. Muumba akisema mbuzi ni mbuzi, hawezi kuwa simba. Kuwa simba, hey! Hawezi kuongea eti anaposi kuimba. Bora kutulia ama kupiga marimba. Tuliza moyo wako. Tuliza, tuliza moyo. Bali mapungufu yako. Kubali, kubali. Rahisisha mahitaji yako. Mahitaji yako. Ongeza kipato chako.
Bonjour. Merci, merci pour 20 cents. Merci beaucoup. Tombe bien ma coffee. Yeah. Oko salama la kimi. Ndasawa kabisa. Tombe umeyonaje Burundi, umeyonaje Bujumbura, umeyonaje Ngozi. Ni nzuri sana. Ni nzuri sana. Na isio first time kwa hiyo. Bado niko nyumbani. Yeah, yeah. Bado niko Afrika, niko East Africa. Bado niko nyumbani. Umepata fursa kuona wao wamekuja wakiwa na mvua wajisikie baridi hivyo hivyo wakiwa wanataka baridi lakini kama wanajisikia wanataka kusikia joto wanyonyoke na kucheza cheza. Umepata fursa ya kuona warembo wa Burundi? Mimi sina macho. Mimi sina macho ya kutazama wake za watu. Makofi basi kwa 20% asante sana na karibu tena. Yes, hapo ni nyumbani jisikie huru. Asante. Hii ni nchi ya amani, ni nchi ya... Nasikia kuna wimbo mmoja ni yao, au? Awandani? Aendelee? Yata lindeni yahe? Stop gato. Yahe? Hige gato duhere haria. Yahe? Mama Nema, yae. Napicha! Napicha! Na wambaye kwa stimu na hizi. Napicha! Yesu kwa, duse kandu kumunganya. Toma kamera masimesi. Yitu kwa 20% karibu sana. Nime? Yeah, okay. Napicha! Napicha! Na ficha tutaipiga kapera, lakini tutapiga mama Nema. Nikimuona Nema, namonea huruma. Ananijua baba, hakujui mama. Namshukuru Mungu Nema yu salama. Ila ananipa machungu, baba wapi mama. Ananiuliza maswali. Ni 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 ni